Komishona Kisumu na maofisa wakuu wa usalama kutoka kaunti zetu mbili za Kisumu na Kericho. Maofisa wale wengine wako hapa wa serikali, wananchi, ndugu zangu na dada zangu, amjambo, good morning, Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kufika hapa leo. Niwashukuru vile mmekuja kwa wingi, hata kama tumeitana asubuhi, lakini tumefanya hivyo kwa sababu nchi yetu ni kubwa, matatizo yetu ni mengi, na lazima tufike kila sehemu ya nchi yetu. Kwa hiyo tuko hapa dakika kidogo sana, na vile vile serikali ya sasa sio ile serikali ya huko zamani ambayo ilikuwa inaweka wananchi siku nzima kwa mkutano mmoja kutoka asubuhi mpaka jioni. Lazima tuheshimu wananchi, kama kuna jambo tunalizungumzia haraka tunaenda, ili wananchi vile vile waende katika shughuli zao za kujenga taifa letu la Kenya, na vile vile kusaidia familia zao. Kwa hivyo tutakuwa hapa dakika chache sana. Nimefurahi kufika hapa, hata kama ile jambo imetuleta hapa sio la kufurahisha sana. Nimefurahi nimefika hapa na kuwaona. Ningetaka niseme hivi kwa ufupi ya kwamba katika huu mji wetu wa Sondu, ni mji ambao uko katika sehemu ya mpaka wa kaunti zetu mbili za Kericho na Kisumu, na huu mji uko na watu kutoka jamii tofauti, lakini mji huu wakaazi wa hapa wameishi kwa amani, wamefanya biashara pamoja, wamefanya mambo yao ya kijamii pamoja, wamefanya sherehe zao pamoja, wamefanya hata mambo ambaye ni ya kila siku pamoja kwa miaka mingi. Lakini vile vile katika huu mji kumekuwa na tofauti kidogo kidogo, na tofauti haiwezi kukosekana mahali mwanadamu hako. Lazima tuelewane hivyo. Mahali mwanadamu yuko, lazima kuwe na tofauti kidogo kidogo. Ndio unaona hata kwako nyumbani, ukiwa mzee uko na mke wako ambao ni watu wawili wazima waliamua kuishi pamoja kwa kuchagua, sio kulazimishwa. Lakini unaona baada ya wiki moja, baada ya miaka kumi, baada ya miaka kadhaa, wanaanza kuzozana na kuwa na tofauti kidogo kidogo. Kwa hivyo